Leo siku kwenye ripoti. Wakunza nataka niamie nyumbani kwake. Lini niende group la michango la osa? Tatizo lako Raymond, unafanya vitu kama vile mtoto mdogo yani. Sijui unataka ulikuwa unategemea nini? Vini, ila sinu ulo niambia nilipize kisasi, mimi nikifanyaje sasa? Ni wiki tatu sasa zimepita toka umeniambia unalitia kodi yangu, lakini naona kimya. Mpaka mgahawa sasa hivi umebadilisha. Mimi nataka pesa yangu. Safari hii ndio nimeelewa kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Ingekuwa ni vema kama mimi nikahamia pale nyumbani kwenu, ili kwamba asubuhi ninapompeleka bosi Ivan ofisini, nirudi nikae na mzee. Ndio wake zetu hao tumepewa na Mungu.